Kistoing and attended up Colin, Kogos to K. Agoperation Negim, Nagomuch Kosuldan, who say to us and an Askari Chivalugate and Kenya Defense Forces, Conduction Ministry, not another dipset up Kalet, a Metorita, a Murotai, Nabo Baringo, Kogagom and Kogimuch, Kiwik, Kiagik, Togimuch, K. Chorachi, thought of Tamaksagola, Nathan Kogos K. and Nagimuch, Chilesos, Chibogiagi, Kobo, Kikomastan Boluruk, Agogotan, Obsata Genge, Nabo KDF, Agomete Chirisa, and Kogotan Oshakia Chen, Chivarisasi, Nikoboto Kwanya Genge, or Chor Kiagit, Tabolagenge, Agartam, Agot Kunotan, Kosukia, Utenotan, Kowamuch of Sakis, Kenya Defense Forces, Koitagamasotan, Agosuldan, Operation Negim, Koboshin, Anandegi, Shikot, Chibalugate, or Lego Chikowega, like and Kagik, Togimochki Suldan, and Ketor in Kamasatan, Agot Kunotan, Kagamoch, Common Kaming, Chibokamastan, Valuruke, and County Baringo, Ago Borboy, yet Kotinga, Operation, Notaganegim got missing, Nogimochki Suldan, Egasatanatai, in County Notan Baringo, and Gamagul. Nyalo eno besaye kubun Kenya Defense Forces kogergole kaimuch kosuldain operation no nanatan enat kankura astra bit komengis mengik in komasatan en oret notok enbo kaliet na hiyo response ilikuwa number 1 so serikali walifanya kitendo ambalo hawajawahi tangu maybe enzi ya mzee Moi leo ndio wametenda kitendo ambaye ni amana wengine wanakimbia bila nguo eh Kwa sababu hii ya bomu, alitetemesi. Kama hii kazi ngebanyagana kila siku na mna hii, hakuna mtu na chesa na Baringo. Mimi kukulei kishachotua marangabe, maratatu. Kondoro na hindi na lienda, ngombe, salasina akaenda, chusi mbusi, ishirini akaenda. Sasa mimi nakaa pila chochote kwa nyumba. Na niko na watoto. Kuna mbuzi ambao vile vile imepelekwa. Nafikiri wale wamebagi na wakora tatu wameelegeza bandi ya ule ya Morocco. So tunaomba ya serikali ya kwamba still wafuatilie. Yagistoenge kaunti noten pa Baringo chitap kolenjin kagomoch